Nalo bunge la kaunti ya Nyamira limeandaa hafla ya maombi ya ukumbusho aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge hilo, Elijah Osiemo, aliyeaga baada ya kuhusika kwenye ajali barabarani. Hafla iliyoandaliwa katika majengo ya bunge hilo kwa uongozi wa Spika Enoch Okero ilihudhuriwa na wafanyikazi wa bunge hilo, wawakilishi wadi wa Nyamira pamoja na uongozi wa bunge la kaunti ya Kisii wakiongozwa na Spika Philip Mashuki. Kwenye hafla hiyo, Osiemo alikumbukwa kwa kiongozi shupavu, mwadilifu na mwenye maono. Great leader and as you remember during the barrio period he was praised as a good leader and even today from the father, from the pastors and other leaders everybody has said Osiemo was a good leader and that's why we are here also to remember him. For the 1 year I interacted with him as the leader of majority and as the leader of minority, we had a frictionless session in our assembly. For the first time in our history, our county of Nyamira has had no squabbles between the assembly and the executive.